Amanya agenze wa sobosa. Tuwetegese bulungi. Sobo dokome yao. Ne captain wa from Abedi Trude. Kulawa nga tuwetege kilo mpilo ogwencha. Timu. Tituwa nyoma. Tituwa ni timu nungi. Nea wakwacha wa nungi. Nae tufukasi vyo chimu kulawa nga. Sobo kwa mbura mpia. Wenda kulawa mbura mpia. Jibade banga. Dene inga tuumudemu. Kubali kuwea. Breaking off. Tuinayo mpira kwa Uganda Cup na ye banga lile tubane wa tusamba mpira tufube nyo kula banga tukola kunsobeze tuli atuziteleza mwe sobeze tuakola mfasi round kula banga timu ipi kushia kujia chini uji iti mpire jisembe ya umuli iti timu yone wa tege nda ye kwa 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 Tunia mpila kwa Uganda Cup, kutuma njimu timu, utawaji timu jesuwa isa mamaso, kuwa timu wezimu tuzilabi ya onga na results wezimu denga sisi zibadezi ya gara. So, teri mutu ina kwa tukena kunyoma, tukena kwa na chule chisobu kwa tukena kwa